Habari, naitwa Josepha, nimetokea Naledi Dream Center. Leo tuko hapa TAZARA kwa ajili ya documentary ya fashion designing ambapo tumefanya leo. Tulikuwa kama kikundi na nilichojifunza hasa leo ni kuhusu hii documentary nzima ilivyoenda, na tumefanya vizuri, tumemwandaa mwalimu wetu vizuri na tulikuwa Okay, we're good.
inapita. Most of this the way is like where four down the corridor is awesome. So hapa tuna choice pale. Pale ambapo joint zipo. Naona kama hapa J si unataka kujua waist inaanzia wapi. So na ile kidogo tu hapo. Kidogo tu. Hii hapa huko K ipo. Kidogo tu. Kidogo. Kwa sababu ya kuona joint hii leo tuki transfer hivi. Unaona sasa unajua. Ni vipitivi vya namba hapa na boko. Nimesho hapa na hapa yangu ni hapa. Sio hapa. Unaona. Eh. Ni mwanzo na mwisho. Yeye na joint yake. Hadi. Ah. Kidogo tu. Ngiandika kabisa waste line. Kama vile mpitisha mstari. Kama vile mpitisha mstari.